Mwelesa, ntelo mba kuenda na moshe mwansu ngira kwa mfucha mwelesa. Hala mwelesa hampro kuna vanepa vasika vaishwa mwelesa. Give me some of my future, my money mwelesa. Nancy, ni nshiwe te wakapepe pwepe pwede de panga sense. Hiye, na papata, mia mchura ringi. Ero mwelesu nge mpiesha ndisha mfucha. I need to use it, please. I have kept that money for you. So that by that time nishina ukwata kwa mano. Yeah, na papine na alikwata mano. Make me rich and I'll show you that na alikwata mano. Okay, if I give you that money, what will you use it for? Yeah, ele kuchina wanya mfu kulanga wena chipanda. Kuchina nishina Brazilian air. Ukumbiki shama neuzi. Ama high rushes. Noku chocha, no na chocha. Na papata. Mshinga afika na shinga mafuta.